Watukufu wanza ni wenye udunga ye kumor aktualite amani na usalama huju ya hanyu na zimwendele. Leo tumu ya bili unu kumor abengenga rujuhamba insha Allah mguna rehensi na mo riufunge hasalama salimina wanza kufu mirabbal alamin. Riparisa imwana nyasa kovo kutujwa kovo kawi opoza farushu wa yenzi ya azala sumani ama hu osikwa lelo unu. Hapare kumora aktualite na namfuga tsano kabisa nele banga zula kumor iji ili ya jiabehe risala. Kovu wa salamu alaikum. Alaikum salamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Marahaba menji ya mesaji ka ukanza uitekeleze e kumora aktualite nele banga zula kumor hindi. Gamina madandaru honda nne. Na. Njuanza nzibiri liyebano. Na mimi ngamu mwenyezi Mungu tini hafilishe bo journalist nibulie ni bahuo mwamra maonlono na nzoni u bahulie wa Komori wajue ezilio ne zakaya enezilio. Salamu alaikum hamara abili nyuanu mredungao mwenyezi Mungu na jailie yetumu ya Ramadhani inu leo ya abili rifungao Mungu ya rehensi na muo wanunu, na afya na umuri mle, rehunde mariziki ya halali, rile, rasi roa na nezefami. Sha, enkodo ngio na tende babo, mungu jore hafavi, narutodo mbazedu wa harumetu mwinu, hoji mlifu hatu. Mungu ya rehishizi ya wanadamu wanu, baze nungo kastini yangu, parseke eklizii reme haku ba lelo ti ononongo zintabisha intsongesa ti nroshe ma journalisti ili nje nwambie ma hoza ndo nayo parseke tsiviri hoshi ndoni shambwani ni ti parisai mwana mshwangu lana mbakani mhudumli yetu Simambaka ngena ridunga nirende ina hudumli yetu. Rinja timtarume taksiri biriri soshindo ni shambwani. Sende simambaka nge inga ungo hulo hindi na hindi. Amanga mtahomba, mbate ya mtahomba, iza mba mhogo mtahomba nrozi. Ok, kapasitamu. Ero hongi onko huru. Bahi, tiuzisa emba, tiundu makala ya mbate ya kaziwa, mbate nne. Ndarunku na nzimanti inti, ndarunku na nzimanti inti. Tiuzise kalazima ralingabi, tambilo waka kalazima riali majana mane. Yabo se tadiri haini bati nzima abo riali jana. Ndrovi wakathalika. Wana mihogo wane, wana, tawanu, demaya hangu yanu. Shaiti mihogo kao nga mjoka hui pasu, ambayi mbili, hane, shandu wana maya wa hangu wanu. Wani hariyali majana maili, hula haurenti. Gebo maisilamu, mnidunga oho wakati unu, nariombe zedua, mngwari khaifadhi, mngwari shishuo wanadamu wanu, watie krizi harumenti inu. Parsika wanadamu wanu, duwate krizi harumenti inu. Nangabo machui, walu harumenti inu, watuko urenga, kabadi wanunga sihaju huu, kaire kaya katira kambu anira hanabaha mamonga nihaju huu. Kairi wakati makase pee, rahana baha mlona back pliseti, parsike abaha mlona back pliseti ngangi zero, mitripil zero, shaka mti hatamba hingu. Mwanelewa, ngeyabo, yonde madariloni yobano, duwa uhusi ya he, umfunguo. Parsike umfunguo, kazi ya nongozi cho kaza na hena mnaini. Abunga batoma sirkali ngo juri randa sirkali lo dahu rizikena twama ya bo marai ya rizikena twama ya bo akomori rizikena twama ya bo angazija ya sirkali ya gwanzima rizikena twama ni mtii kaza hitwa imadhamana hatu madhamana wado abo atoma madhamana hezero hoza ngo madhamana hezero hoza hatu bo mesole journalist One. Wallah hata wallahi kawalu madhwamana wa heziru huzahau fatuzi zahatu.
mimi nga mwambweza hangu ekanga bulo bavuni mwangu abo uwawaralishi hui wambuka ilo daba kofo ilo daba asafa mi daba soka ni akili yao shanga mhuna ziri ulo ni akili yao na mimi nilo daba nga mhuna ziri koba hanu ujo ujo hukaya kuna huntapidi ya leda balinu lijeli uhafazi hasababu ndo wanadamu wambu uwema sabu nabanu nga mina nyuhambia obo journalist nam. Ngabu wanazi mbazi banje wanazinu kakojo Josubutina beka wanazinu kakojo na mabuzi lumebwa la lahidi Henu wakati mvi enda ya remaye le kachumba la ahe Maji ya manga Ya remane maji ya manga ya ahe Ngusoja Facebooku hajaha nye mazi omsasa uo Halafu ngamina ngamuata zaharisho Baba ni heni ya heyabo, ngutodore nga metrila rifu. Hiyo mimi, hensi asa mimi sawanda wenae. Ha? Bo, mtuma mkwa ha. Botila, iwo inivu ya haho ulo ni obo itilaki. Wikazo wizani na metrila rifu haru mwensi ya komori. Tilaki, homisuji ya utilaki. Ntujwa, minja tani mduwa mjeni hao, mduwa mba uso mkuhuru rahanami. Onelewo? Naam. Hindi harimele kasumba la harimeze kontro soleil, hajaha hea Facebooku. Onelewo? Habano mimi, wanivuwa hangu harima politiki banu, baruwani na metre la rif. Qu'est-ce qu'il avait dit? Da wendo mibo itilaki, huvurule le bangelaho, huwa waziralishi hu sizaho majaju, hende hurenge le bange nene. Tilake vura bange? Ha? Halafu huu jango nga mgonyo msasa uwe yao iho huu ni kwa zirashi ujio tozea ndu watu mabani hao adabu ndu ambaka uo mabani hao aruma siyasa uo mabani hao na hindi bo itilaki ha? Nge na mkerazi ni wanazinu kakojo mdungo uwe ya Facebook wano mweja mwerenga mimi ndaparo ya bano na baka mimi bani ya mrufulani mimi mito ambezi nrao Mruna ke hamanda miya bezi mruao. Shamra tilo jifanise jiheza wizanini. Kami mibani hanzali. Haa. Mibani hanzali hano kwa hindi. Taratibu hindi waonisaka mibani hanzali. Bahari wana ngonzo kovo. Baha ngonzo minimize hanzali. Haa. Heya u minimize heli wanzao. Hekiasi mwa huja ilia. Uambeza kweli za haho. Unelo. Shale lo, utsije uhu ni kwaze na lishiwi ni kovo bo journalist baho ambe kangu hura jisondo. No. Kovo huo nisa kangu nzove he mesaji ban, akabo wakatira kazi zonde na ukubo, ya husu ye depite mdomba, enu mesaji hindi? E mesaji, ni iveshe we depite mdomba, eti mdomba. Hai. Hakuze domba, e depite mada maji. La domba. Bana maji la itahidi. Yewa. Lomba nensiri mapanga ne pijani ne uwoni. Ne banda wenu. Sheba na maji yonde ya huziwa. Halafwe mesaji ni mwere yao. Yatidu amba ukaya. Shabana Hathumani. Di uminye siyasa ya zaliti ni mapanga. Ti Shabana Hathumani. Dawe. Wewe ndewi mingo, wawe bodepite. Ya Abdurrahim? Wewe Abdurrahimi, wewe ndo wa minye siyasaha. Ya Zali? Utame nsini mapanga wa mingile, mduka mbazeno kwa iso tena. Hai. Na iwo kahuza mba tena bwa Abdurrahimi. Sola Muhammadi. Kahuza mba tena bwa Abdurrahimi. Na. Wendi wazwezo wanipara wanabia? Nga mjo zamba, noso hea banu nzambe. Sijo fikir kabo mimi nga bongo uhuro. Wendi wazwezo wanabia bwa Abdurrahimi? Wendi wazo nangalieno, unrambu, sijo fikir kabo Bahi utiparo zamba, kwa nchini mapanga nwa minyesi ya sayanzali. Siboruto mwema na we fatuze wa uhimindia. Onelewa, si ushaba duwa nchini mapanga. Na mduka lauza, mduka fanya mtezo. Harumemi jia hedu wa mbamu. Rawe, rewaziri wa wanuka fanya mtezo mwajami jini hatu. Bangari johu mwani, yonde tumjo huo na remlani nyama. Sala Muhammadi bangasi mzoto mwe. Yonde tumjo huo na remlani nyama. Wanuka lauza. Nekenda borengwe mapesa wakuze domba welo ujofanye mashula c'est d'accord kartina problem shaher memiji hatu emijimine na kuvumbuliayo ndukala uza hususani na unti mapanga parce que huna mtu jorega decision amjo huwa mu
mimi ngamjo huwa Abdurrahim ya hadi urenge wa hadi tirenge mbuka ajarawe rathmani ra liburo wandukoje hum bamjo mwani amjo mremanibwe hauni mremeni nkonkondo amjo ifam jo mblesene eni tumjo jahum ngamdo tilauze baishe lelo ngamhambio baishe athmana mwatahimi hanizia tina humishilia ekain tuila hujahum mema fitiala damina shabani ruhari hujibu Chefu mbila za harizia rimstehi, bahile roa nduwawe kawaja, warizia, bahingo jonezo rito hurenda rawe rao. Yone hausi urilo nuwaze nye za haku. Jori huzizanti ya tuluwa mbaka, watiri mapanga nduwa minye siyasa doma. Yanzali, singa sina haja nawe, yanzali singa limjulonda. Fatu ze wewe, kewe wewe mbaka huzalo hau nuranzi, karusu hujua fatu ze yanzali wahu. Ikagana wandu wadungoja we wahohora hu si wandu sasi rilo harma rongo mizo mdezo na lelo riundu menje hunu hatun kadondidi yabwe tumu inu ngabu tungo hifungu la hizari hala fuja udo rambia kasi ya sayansa alisine raminga mbuna tahadhari bapano kama nzuri hebanu rilo ma gardo vjuwa ni hebanu rilo mabiani ka atasyon na mfahamu zero huzahani no mjiwa hatu umtsi wa hatu na sina serikali itoka yonzi Ketina kaimti ni mapanga, ketina kaimba na maji, ketina kaimba na wini kabati mwana wa sirikali ya parudawu, ya parurioni sambala maya mafaida harumenti wa harumu mji wa haku. Njabu lero, usijodu amba ukaya shabani, hani mingilesi ya saati ni mapanga. Tagen, stop razi lero, utiparwa uzamba juzi mkurani ya sima. Na huvuku, parasike huka mkurani ya sima. Wala katina, wala mimi tika hula, parasike banu, Emna sekteri oyi, emna siwa hatu oyi, ze 48 vila ze za hemba jini, Abdurrahim wallahi mihuzi jere rahana we. Ze 44 vila za hemba jini, mihuzi jere rahana we, Abdurrahim. Wallahi. E kari dungana. Nga mjo hambe kari kazei wa harumwa wizanda mina wa harumensi hemba jini. Wallahi, tijohu, tiona, tijohu heusa huule swafi. Wende depite. Kanaka mshangaza kumudomba hatu. Mimi kovo hali njuhu itana shabidi kovenze na rawane. Amjo subutinjire meifuba. Kahi kande domba mide kina. Yeye tinde kina hata. Yende mana wahuza sheila losha hao. Labu kao tiwa huu. Inu ikana wenji. Safiruba. Inu edomba inu ikana wenji. Aulutufu. Koneleo. Ziabdala halifa ze. Zewa alibakari zewao pia mawaziri wao wana sirikane waziri e waziri ya mwandu e harume domba wa hakantini mahajantini mapanga bana ujantini mapanga hatu bana e waziri wa mwandu harume miji mitami ya domba hangu hantini mapanga bana no karja huze domba e depite ya kahumdunga mdahu washipijani paromhaji E hafanya hahuze domba. Lelo, e waziri mba na maji, e depite mba na maji, wahuze domba kamili uhoji mlifu. Ensi ila ola hahuze ezi, enza hende ino wana nembrumishe. Lelo wanu wahuzi ezi, Abdurrahim, wallah hata wallah, rawera liburo. E kamjo hende itahidi, kakamlatoni hakushu, za jaya za tulwa pubeli. Banuma na mlo wa ndunga muhambioni. Baishi mjwa manga mumdeoni. Je mafude sa. Mrati nike le bambula hangu. Wana mdea. Wanelewa. Banuma na mwa uka hundi ha ulo waziri waliburwa. Dabu ulo lomba. Banuma na Abdurrahim ujire mauka. Rekati voti wa rekanja voti. Wanabu waka bavula haho. Wa ulo lomba. Huu msamuza. Ngena mwede itahidi mje mwane. Tumambia ni kaya nyinyi. Shifo za hubangulia wananti. Safirullah, banu maandu. E kama ndo iho. Safirullah. Na singa rido kombo wedo mba hatu. Safirullah, banu maandu na gomana za kisirkali. Kamna hunjia harume mabangu ya hatu mrire salamu. Nyinyi, Abdurrahim,
dawe na waziri waho njama kaka mna ujo upani hangu bada mimi mrudani ni jamadami shahoma bangwe ni hatu yo mtila uze banyi msari mremeni ruju hautimizi koneleo hautimizi tielewa ya ukana yabo aliburwa na Abdurrahimu kwa tina ruhusa ya urumdu hama umji wa tina mapanga kwa tina ruhusa tinobiyo wa tina mapanga naam demijimi nena ivumbua bandaweni pijani ungoni tina mapanga watorea si watorea parisikeba nunga mina enkodo na wapareparea njeni wa ijei wawane niyongejo huwa wana parisike tumuambia ze 44 village za hemba jini izo mimi deruzi jere wallah hata wallah ni mahala ni na johena nso jorengwa hashe huna shehulila na mimi miti waziri miti depite miti ministri miti konseye mi timbano goe choka yonti shami iko vwa hali wali wabakari wabakara wana mi hujua yonti ya hangu mimi hanta yonti ya hangu mi huishimu yonti ya hangu rangu ya domba hati mbajini ngaro shukuri aona hubeshela marhaba au kana wakatira kaziziwa usau kurubia ngarjona na tsena kwanza hamfumi rabbal alamin inshaallah ike imola harhan sizaziro ho hoseloni bi dinillahi taala ni madhamana ika ngaro wa shukuri au waruma wen tsinu tsina minawe kango wa shukuri minga mshukuri wa sha mungu kwa nehan tsina mu na shinda njoka ushina ni fungu wetu mwe ya bilia lelo ondo ni mshukuri yao sheke madhamana walo harumaezi ya ufujari ya ukatili ya usampanyifu ya utoka wa tsahemali wa jazeze mba wafanyawa na mbansakude minsu wa shukuria marhaba menchi minsu wa shukuria wala nsu wa shukuria ntina uparajua wa shukuria ngarjua na nase na huanza mfumi rabbal alamin insha Allah bi idhnillah.